Masomo ya watoto wa Kenya, masomo ya watoto wa Kasarani ni ya muhimu. Ndio nimesema nitasimamisha kazi zingine nikuje hapa. Mambo ya watoto wa Kasarani. Because it is important. Ninyi mnanielewa? Mahali mtoto wa deputy president na mheshimiwa huyu na mama mboga hapa na mtu ya boda boda na makanga watakuwa sawa ni kila mmoja akiwa na elimu. Tunaelewana? Ndio sababu hiyo mimi nawauliza, wewe kama mzazi usifanye makosa, kama uko na nafasi serikali imetoa ya mtoto kwenda primary school, mtoto aende primary school. Mtoto kwenda secondary school, mtoto asikose kwenda secondary school. Tumesema sasa iko nafasi ya watoto kwenda chuo, wasomee ufundi na teknolojia, usikose hiyo nafasi. Kwa sababu ni kupitia kwa masomo ndio tutaweka usawa katika taifa letu la Kenya. Ninyi mnanielewa watu wa Kasarani? Mimi nataka niwahakikishie ya kwamba serikali ya Jubilee, serikali inaongozwa na Uhuru Kenyatta, tutaendelea na kushughulika na mambo ya maendeleo mashinani. Kwa sababu hiyo ndio itabadilisha Kenya. Kenya haiwezi kubadilishwa kwa nduru tu na siasa mingi na makelele. Ama ni aje watu wa Gilgil? Tuko pamoja? Na hiyo ndio kazi sisi tunataka tufanye. Wanasiasa wengi wanasumbukana na mimi ati wanasema mbona Ruto ameenda hapa, mbona Ruto ameenda pale, mbona Muna ameenda pale. Mimi nataka niwaambie, nyinyi mlipiga kura, ni hivyo ama sivyo? Si mlipigia Uhuru Kenyatta kura? Si wakati mlipiga kura ya Uhuru Kenyatta mliona jina ya Hasla iko hapo ndani? Kwani nyinyi mlikuwa mnafikiri mmepiga kura ndio nifanye nini? Si ndio nifanye kazi hii ya mashinani? Ati mtu wanasema ya kwamba nisikuje Kasarani, wanataka niende wapi? Eh? Wangetaka nani akuje Kasarani hii? Si namna hiyo? So mimi nitazidi na kuhakikisha ya kwamba ile kazi Uhuru Kenyatta amefanyiwa kuongoza maendeleo katika taifa letu la Kenya, mimi kama msaidizi wake nitakuwa pale kuhakikisha ya kwamba hiyo kazi yote inafanyika. Ile changamoto kubwa tuko nayo, the biggest challenge we have in Kenya is not the challenge of politicians, it is the challenge of ordinary citizens trying to make ends meet. Ama ni aje? Wenye matatizo kubwa, changamoto kubwa ya Kenya sio wanasiasa wachache wanaotafuta viti. Changamoto kubwa ya Kenya ni wananchi mamilioni wanaotafuta riziki, wanataka barabara, wanataka maji, watoto wao wasome, wafanye biashara, maisha yao ibadilike. Hiyo ndio changamoto ya Kenya. And that is where our focus should be. Ama ni aje? Yes. Hatuwezi kuwa tunazungumuza mwaka huu tunaongea mambo ya wanasiasa, mwaka hiyo ingine tunaongea mambo ya wanasiasa. Siku gani tutaongea mambo ya mwananchi? Ama ni aje? Yes. Tulipiga kura, tukamalizana na mambo ya wanasiasa na mambo ya viongozi. Saa hii tuongee jameni mambo ya mwananchi. Barabara na maji na stima na watoto kusoma na kupata kazi. That is what is important. Na hapo ndio mimi nimesimama na nitasimama imara kuhakikisha kwamba serikali ya Uhuru Kenyatta delivers na Kenya inasonga mbele. Wale wengine wanaweza kujiburudisha na siasa, hakuna shida. Ulisikia wengine wanasema ati watatumia BBI ati kupinga matoleo kanisani. Hiyo wataenda kutafuta hiyo mambo yao nchi ingine. Hii Kenya ni ya Mungu. Ama mnasemaje? Hii Kenya ni ya Mungu, and I am saying so as a Christian and as a Christian leader. Kenya shall continue. Hakuna siku ati BBI itatumiwa ati kuhujumu kanisa na neno la Mungu. Haiwezi. Do not happen. Hii mnanielewa jameni? Yes, na tunasema hivyo mchana. Kwa sababu unajua shetani amekuwa kiburi sana. Mpaka anakuja kutusungumuzia, unatuongelesha nini? Hapana, no. Hiyo hapana. Hiyo tumekataa.
lazima kama nchi na wizara ya afya, wizara ya mambo ya kigeni ichukue maisha ya Wakenya very seriously. Tuweke resources hapo. Sio ya kubeba watu kupeleka kuingine, ati kama iko hapa BBI tunatoa watu Meru. Wacha watu wa Nakuru wakae waongee mambo ya BBI kwao. Watu wa Meru wakae waongee mambo ya BBI kwao. Hiyo pesa tuweke kwa kujipanga kudeal na coronavirus. Na tusitishe mandege. Na kama Your Excellency, tunaacha watu wa Chinese watue. Mbona hatuwezi toa watoto wetu walio kuko wameko stranded, hatuwezi waleta hapa. Tulete watoto wetu, we only need a small amount of money, warudi Kenya. Ama ni aje? Sababu hii kitu, sio mchezo. Ni jambo ambalo limestua ulimwengu mzima. Na hatutaki kukua part of the statistics. Hatutakubali kukue na vita Nakuru County, Naivasha, Gilgil na Kenya yote. Tuko pamoja watu wangu. Si mnataka kuishi vizuri? Hapa tunakaa kila kabila na mnaishi kwa amani. Na hiyo ndo tunataka kwa BBI. Na mimi mambo ya BBI nimeshindwa kuongea. Na kusema kweli siongei. Juu nimeshindwa ni nini tunatafuta? Kwa sababu ile katiba tuko naye, ile rights iko kwa katiba, ndio tunaenda tukiongea huko. Your Excellency, mimi maoni yangu ile nitapeleka kwa kamati ya haji ni ya kwamba wasimamishe hii BBI kabisa. Kwa sababu ile tuliletewa Bomas na tukasema ni sawa. Sasa imerudi kwa uwanja tena tupeleke maoni. Sasa wakiweka ile maneno ambaye sitakuwa nataka, nitakatalia wapi? Nitasemea wapi? Mimi nimesema mambo ya BBI mimi sitaongea. Hawa watoto hawana maji. Na wanatakiwa kuwa na maji. Kwa sababu na hiyo iko kwa katiba ile tuko naye. Sasa ni kwenda tukijirudia tu. Tunataka ile kitu yote tunasema tunataka iko kwa katiba ile tuko naye. Hii ambaye BBI tunaona ni gari ya siasa ya 2022. Hii ni siasa, ni gari ilikuwa inatafutwa, sasa ndio inaitwa BBI. Kwa sababu kama sio gari ya BBI ya siasa, kwa nini tupitishe Bomas tena irudi kwetu? Tuliposema ni sawa, sasa gari ikatoboka miguu kidogo ndio inarudishwa. Mahali hii Nakuru yote tayari watu wameelekea Meru. Hiyo ni pesa inatumika, na hapa tunasema hatuna madarasa, watoto hawana maji. Ni nini watu watoke hapa ndio wakaongee mambo ya BBI Meru? Wasiongee hapa mahali tuko. Watu wa BBI waongee kila mahali mtu wako. Kwa hivyo mimi nimeona sina namna ya kuongea mambo ya BBI kwa sababu ile nilipitisha haiko.